we can implement some alternatives through which we think we are solving our problems. But how I wish you get me that the way to Christ is one way. Alternatives will eat your resources. Alternatives will cost your time. Alternatives will eat your testimony. Alternatives will eat your time. I repeat it again, brethren, in the house tonight. Najua kuna mtu wako hapa na kusudia Mungu amfanyie muujiza. True miracles begin with the truth. True miracles begin with the truth. Truth to your wife. Truth to your husband. Truth to your parents. Truth to your pastor. Real miracles begin with the relationship. Sometimes you may not know how it will begin. But once you say the truth, the heavens already have launched your miracle. Because Jesus is the way, the truth, and the life. Whenever you are struggling with the truth, you are struggling with Jesus. Tell your neighbor, I beseech you by the mercies of God, stop struggling with the truth. Somebody help me preach again. Speak out to your neighbor and tell your neighbor, I beseech thee by the mercies of God, stop struggling with the truth. Kila wakati unapongangana na ukweli, ni Yesu unangangana naye mpendwa. Hakuna mtu aliwahi ngangana na Yesu akashinda. Hitler anaweza shuhudia pamoja na familia yake. Wakati wa Hitler walingangana na Yesu, Wakristo wakajificha katika maandaki. Lakini Hitler ameondolewa. Sasa hivi kanisa liko on the ground. Uliza China watakwambia. Hata katika enzi za kwanza Marekani wanaweza kukushuhudia. Na kushuhudia kwa jina la Yesu kadri wachawi wa kwenu wanangangana na mwamba ambao hawawezi kuupasua. Ruhusi gonge mkuu wako katika mwamba. Ni mkuu wako unaenda kuumiza mpendwa. Laiti ungekubaliana na mimi tukahubiri injili iliyotimamu Nairobi hii, watu wakapate kumwabudu Bwana katika unyenyekevu, katika roho na kweli, licha ya changamoto, licha ya udhaifu wa pesa, licha ya udhaifu wa masomo, licha ya usaizi ya body, licha ya udogo wa mili zetu, lakini tuyatekeleze mapenzi ya Mungu. Shetani anabariki ndiyo, lakini baraka za shetani zinaambatana na machungu. Nisikilize tena, you could be jobless. The marriage may not be working. Children may be a mess today. They may have lost their academic excellence. But how do I wish to repeat it again? You still have all it takes to make it look right. And that's why God has conserved you till right now. Otherwise, it could have consumed you. Mama, ni ndefu sana. Safari baba, ni ndefu sana. Nione huruma, nione huruma. Nione huruma, nione huruma. Maisha haya ni mazito sana, nione huruma. Maisha haya ni